Hiyo Kiingereza yote ni mwarubaine. How much swell? Is that okay? Kidogo. Just a little. What's the political name? Good. Very good. Aya, kila mtu ashike line. Line hivi. Most of the people waende huko. Waziri. Watu wengi waende huko. Nataka watu kama 50 peke yake hapa. 50 only. Please. HODs peke yake wabaki hapa. The rest can go. They were planted this number. Yeah.